And I tend to think everybody will understand me when I use the language. Most of us come from Kajai and members of my community. In case there's somebody from somewhere else, you bear with us. Twari kia kuhoya, tokuma aha, otukoyeserere mono andu aitu,
togalia kwa ajili ile ya nguhe mno na neku maha tushoke na ruiro tushoke kwa ajili ya kwa maiko nigeta tuhote kutara mada ondo tulieterele ni mutunga tiri na mada make matwambiriria wira nita makinyu tukiambata na ruiro tondu ithuĩ tugũkorwo tũmũtongoretie he handũ tũkũrũgama twĩ bake nĩgetha tũhote kwambata na kũrĩa tũgũthiĩ kumagaria Jehova na tũrĩrũgama ndagĩka nini mũno twĩ bange tũkũre rĩngĩ na hau nĩho ndĩrĩkwĩrĩra kũrĩa tũgũthiĩ. Thank you. Gwesia nĩ twanyitana ũguo. Thank you very much. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgũtũhoithia no oke atũhoithie na nĩgetha tũciũngĩrĩrie mwĩrĩ tũcoke tuume na ndikũmenya kana wega nĩ twambe tũrore mwĩrĩ tanzia maũndũ ya tũcoke tũrore mwĩrĩ tũthiĩ tuumĩte tũingĩrĩte ngari tũtegũte kahinda. Thank you. Mũndũ arĩ na wĩra wa gũtũhoithia please oke. Good morning, everybody. Good morning. I know today is a hard day, but we also know that God is our God who gives us peace in difficult moments. In John chapter 14, I want just to highlight a scripture. And John chapter 14, verse 1 to about 13 verses. Jesus told the disciples, let your hearts not be troubled. The disciples were worried because they were being left by the Lord Jesus Christ and he was going to heaven. He said, I am going to my Father's house to prepare a house for you, where I am, that you may come also. And in verse 20:17, he said, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let your hearts not be troubled. And so today, for the family of Baba Dan, Mama Dan, and the children, the sisters, the brothers, the relatives, the friends that are here, we want you to pray that the peace of God will keep your hearts and mind unto God this day. And we want you to pray that the Lord will guide and guard you today, because the Lord is more than able to give you the peace we are asking. So I'm going to pray, and I want you to ask Pastor Maggie to join me, because after I pray, the family will be the last to feel the body, but everybody else can come in the body and go into the car and go into the car. The family will be the last. And so I'll ask Pastor Maggie to sing as we feel the body. Chapter 2, Maini Sina. Today, we have nothing else. We want it to Maini Mungu wetu. Ushogereria mwadhani. Let it go. Our Father and our God, we come to your presence this morning. We want to thank you that you promised your people who love you
The peace that surpasses all manner of understanding. And today, Father, we stand here because it pleased you to take Baba Dan. It pleased you to take him to heaven. Even though the day might be hard today, we know that your presence is with us. And that's the reason why I pray for the family, Mama Dan and the children and the friends that are here, and also those that have come to mourn with them, and even those that are not here and they are at home, that God, the peace of God, will guard them and you will comfort them. Holy Spirit, you are the comforter. And we ask that God, because you said you overcame death and you rose again, that you will overcome for them. So we speak the peace that surpasses all manner of understanding. Lord God, I pray that you make this day a success until the end of the day. And so, Lord, we run to you and we ask you to protect us, to care for us, to care for this family and everybody who is going to this burial. I ask you, dear Lord, this man David who has passed on or be given a decent burial, and the family will say goodbye to him until the day of resurrection. We praise you and we thank you. We clear the way and we refuse any manner of accident and incidences, because God, you care for your people. And we thank you for the peace that is there today. We thank you for this great day. Comfort the friends and comfort the entire people that will be in this, because we pray with thanksgiving in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. I would ask us to stand up, please. Maybe the family can sit down. You review the body. How are we going? How are we going? This way? You go this way and you go out where? And you go out this way. Chakutu maini sina ila damu ya Yesu. Oh, okay. Okay, the other tone. Chakutu maini sina ila damu ya Yesu. Sina we dami zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha.
simama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Haleluya, haleluya. Nigena ni nyawa wo
No, yo en sí. Ahora que hay más alma. Entonces, cámara en gas. Tap. Yo no tengo nada de switch. Switch. Para cámara ahí. No, yo hago tu pique en aquí. Camarón, ya hay que irte más bien. Ah, ok. Cuidado. Ya apa iski ai Chika chika leski ai Kosi dia apa pereta bado Mbele kidogo tujipange eh ni Fanya hivi funga tu sio na wasiwasi Funga tu funga hapana tena ukiharakisha hivyo tutaribu mambo Undi anaongoza Ndiye anatuongoza? Good.
Ajikana cio kinyanga. Ndakwigira ginya mugeka na akari hathina. Karatha dikahoiti. Keikare ha. Gonna do your gas.
Thank you.
Hallelujah. Tusikie watu wote wakisema amen. Hallelujah. Amen. Huko tusikie kitu. Hallelujah. Amen. Tusimame tuanze ibada. Tutaiba wimbo cha kumtumaini sina. Cha kutumaini sina. Hata kama una program, kama una tunaijua sana. Choku tutaiba na hiyo, tutaiba na kwa hiyo fashion. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Nikitwa hukumuni nina amani. Nikifikwa haki yake sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye ndama ni salama. Akisha mwakozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Jehova tunakushukuru, Bwana tunakuabudu, kwa kuwa wewe ni mwema na kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kuona ya kwamba Bwana umetuleta mahali hapa kwa ajili tuko uhai. Katika safari zote ambazo tumetembea, umekuwa pamoja nasi, tunakurudishia shukrani. Baba wa mbinguni, katika ibada yetu ya kuaga ndugu yetu, ya kuaga baba yetu, ya kuaga rafiki yetu, Jehova, tunataka kujiweka mikononi mwako. Tuombe ya kwamba ukatuongoza, ukaenda pamoja nasi katika kila jambo tutakalolifanya mahali hapa. Uwe pamoja nasi, ewe Bwana. Tuomba uwepo wako, tuomba nguvu zako. Siwe pamoja nasi Bwana, katika hii banda, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wale wako na machozi, tuomba Bwana ukawasimamishe vyema katika hii safari, katika jina la Yesu Kristo. Tuajiachilia mikononi mwako, ewe Baba wa mbinguni. Tukiomba ya kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi katika hii banda, hasa katika neno lako Mungu wa Israeli, ambalo litandumu milele na milele. Tuomba katika mambo yote Bwana wa mbinguni uweze kuonekana. Twakataa nguvu zote za ule muovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba tu
twanena wewe ni Mungu walio hai. Twanena siku ya leo Bwana, kupitia mahali hapa utaenda kujulikana wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tuomba wokovu hata katika hii familia na kwa watu wote ambao wamekuja mahali hapa kupitia neno lako Bwana wa mbinguni. Tuomba ukafungue mbingu, ukalete wokovu, ukalete njia katika jina la Yesu Kristo. Nawe shetani wataka kukuambia usikie, na tunakunenea hauna nguvu, hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tuomba utawale, Roho wa Bwana tuomba unene nasi, tuomba amani yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa, twajua Bwana utatushindania. Na tunapotoka mahali hapa tutasema hakika Bwana umenena. Wachungaji wetu Bwana tuwaeka mikononi mwako. Wanapoendelea na hii banda, Jehova wafungulie mbingu. Roho yako Mtakatifu awe pamoja nao. Kiongozi wa ibada ya siku ya leo, waimbaji wote watakaoimba, wacha Jehova tukusifu kwa ajili umetuweka hai siku ya leo ndipo tuweze kukusifu. Twanena nguvu zako na uwepo wako. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wale tukosea, usitutie majaribuni lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu sasa na hata milele. Amen. Tukae chini, kaeni chini. Kama tuko pamoja katika hii ibada, inua mkono wako juu unisalimie. Kama tuko pamoja. Kama hatuko pamoja, utainua nini nione? Nataka tuone wale tuko pamoja. Kama tuko pamoja, inua mkono yako ni kuone mahali huko. Tuseme haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni, naona watu wote tuko pamoja. Kwa sababu kama vile tumeobeshwa, tunataka Mungu awe pamoja nasi na atuongoze katika hii ibada yetu ya siku ya leo ya ndugu yetu David ambaye amepumzika. Wakati huu ili tusikie tukiwa huru, tumekaa chini kama tumekaribishwa. Wacha tumuite chairida wa kanisa yetu ya PCA hii iko hapa. Atualike kirasmi akimaliza mchungaji wetu Degwa, mchungaji wetu Degwa naye atualike rasmi. Mchungaji ukimaliza, wacha tupate chairman wa PCA Sociani Church, naye utualike kirasmi ndiye tuweze kuendelea na ibada vilivyo. Karibuni nyinyi wote watatu. We the members of Kajai PCEA Church, we are happy this morning to see you because you have really come from Nairobi, from different areas, because of this occasion of our brother. We have seen that you have come, and we can see even some of you are studying. You have come in a big number. So we are very happy today, and we can see that we will be with you during this occasion. And with the leaders, we have our reverend, who is I will invite him this time. Also, we have our reverend Francis Degwa Kamunya, who is with us of the PCA Kajai Parish, with us this morning. We have our washrooms this side. They are there. Also, that side, also there are washrooms. You can go there. Also there at the church, you can go there. So we are happy with you, and we will hear the word of God. God bless you.
I invite our Reverend Francis so that he will talk to you. Hamjambo, mimi ni Francis Dewa Kamunya, kama vile mumeelezwa na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Yangu ni kumkaribisha nyinyi nyote mahali hapa, watu wa Sosioni, mjisikie mko Sosioni, hata ingiwa gawa sasa iko Kanjai. Lakini kanisa yote ya Sosioni tuko hapa, na kwa sababu hii ni PC na hii ni PCA, tujisikie ni watu wa familia moja ya PCA. Kwa hivyo karibuni nyote, na sana sana mchungaji na wachungaji wale wengine, mjisikie mko mahali Mungu wako, na mfanye kazi yake, na yeye atamuongoza na atampa nguvu si sote, na tupate kumtukusa. Karibuni sana. Asante. Thank you. Haleluya. Asiye Bwana Yesu. Kwanza niseme majina yangu, naitwa Joseph Gojini Maina. Na Kristo ni mwokozi wa roho yangu. Tumekuja hapa kama kanisa la PCEA Sosioni. Kule kutoka kule na Rombi. Na penye ndugu yetu David Jeroge Mwaura alikuwa mshirika wetu kwa kikundi ya PCMF, Presbyterian Church Men's Fellowship. Na tumekuja pia kusema, tunaleta pia kumsindikisha na bilabi setu kwa jamaa na marafiki wa Dr. Jeroge, tukijua kwamba tumepoteza mmoja wetu. Hivyo wengine wanapofarijiwa, tunasi pia tunafarijiwa sababu ni mmoja wetu ameenda. Sema tu karibuni sana, mjisikie mkiwa mahali panapofaa, msikie mkiwa sasa mko kwa kanisa. Tuchukue kikao hiki sasa kama kuwa kwa kanisa. Ukiwa hapa ujue sasa uko kwa ukumbi, hata kama ni kwa uwanja, kwa ukumbi ya PCA Sosioni Church. Na asanteni sana kwa kuja kwenu. Bwana awabariki sana, tuendelee kuchikiana pamoja. Asanteni. Wakati huu kai hidare tokuga shugo shiori okio the resolution words to Russia deketo kuma kwenye first Corinthians chapter 15 from first 50 following na shi kuga tereri tidero Kristo na rukio akuma kure ariaku agatwe kama tori wa mbere wa darama pamete amuko ana ni modo atumira goke giku. Oungwa nige ni mwodo watumile kuri ukakwa ado wale akuo goke wanakuo. Niko kurata wale adoothe makuyaga ni odo Adam. Nota kwa adoothe magashokyo muoyo ni odo wa Kristu. Are na areithe witu. Ule ambuga ni atereri. Atenga manaza kamere. Itigiota kugawatha makiwandai. Kano horo wakufuza uhoto kugarota wakufuza. Atereri. Nigo mwiro horo tuile hizo ini atereri. Tutiga kwa maithuothe. None kukaroto kakaroithuothe na tuhana. Oka hidaka nini. Takareali hizo lefuchagia. Na nila karubia taka higo ya kudigiri ya kagamba. Niondo karubia tanega kagamba. Na wando area kumariyo kio matarago shoka kufuza. Na hizo tukaroro na tuhana. Hedeo nugu horoga kinyora wade kituo. Gekuene kongariyo kongaritele ya toriyo vio. Wage kuge kere. Lufora rwa kurokereha ewege kuogekere lufora rwa kunabwo rokereha lufora rwa gikwenirwa wehia na go hinya wawe ya umanaga na watho no riri ngai aroga ngu ari wotumaga tutoranie na ndo amathe nito Jesu Kristo hakire ogwaria hakire ogwo ari na reithe witu arene ndamunori
ikaragai mũrũmĩtie mũtarĩ gũthengeka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani we ũrĩ Ngai na Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo arogathwo o we Ithe mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria we ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nĩ getha na ithuĩ tũhotage kũũmĩria andũ arĩa angĩ makoragwo mena thĩna ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrio kũtũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai nakuo amen thank you gũtirĩ wĩra ũngĩ ũyũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Mwathani tũkĩte ũrute na nĩkĩo twĩgũkũ andũ makauma kũnene na kũnene kũnene na kũnene Nairobi mĩena yothe tũke tũrute wĩra wa Mwathani hihi wĩra waku we ihinda rĩa kinya nĩ ũkarutwo kũrĩ andũ makahinga wĩra moke toguo mokĩte na tũkĩte ngai atũteithie tũthomerwo ibuku rĩa ngai nĩ mwarĩ wa ithe witũ imũhumbũrie Second Kings 2:20 Second Kings 20 humbũriai irĩkanĩro cianyu tũthomerwo kiugo kĩa ngai Mwathani agocwo ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ nĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega I'm reading from the Second Kings chapter 20:1-5 niĩ ngũthoma my name is Winnie Wanjiro Jenga I serve with the Anglican Church in Tigoni Remuru let me read in those days Hezekiah became ill and was at the point of death The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, This is what the Lord says. Put your house in order, because you are going to die, you will not recover. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. Go back and tell Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David says. I have heard your prayer and seen your tears. I'll heal you. On the third day from now, you'll go up to the temple of the Lord. Let me read again verse 5. I've heard your prayers and seen your tears. I'll heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord. This is the word of the Lord. Amen. Tunataka kusikia ujumbe ule umetufanya tutoke bali kwa sababu ya ndugu yetu Daudi ambaye amelala hapa. Na sasa kualika ujumbe tuamke zote tuibe wimbo Bwana uu sehemu yangu Bwana uu sehemu yangu Rafiki yangu wewe Katika safari yangu Twatembea na wewe Pamoja na wewe Pamoja Katika safari yangu tatembea na wewe Maria hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe heri nikute mashaka sawa sawa na wewe niongoze safarini mbele unishukue mulangoni mwa mbinguni niingie
pamoja, pamoja na wewe. Pamoja, pamoja na wewe. Mlangoni mwa mbingu ingie na wewe. Tuombe kama tumesimama vile. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba wetu, kwa sababu wewe ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo, na asante kwa sababu ya vile Bwana umekuwa nasi hata kutuleta mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu ya ndugu yetu David, kwa sababu wewe ndiye ulimpeana duniani hii, na asante kwa sababu ya maisha yake ambayo yameishi, na sasa Bwana kwa sababu umeona vyema umpumzishe, tuna sababu ya kukushukuru na kuomba ya kwamba sisi nasi ambao tuko mbele zako na tumesimama hapa, utujulishe ya kwamba pia siku zetu si nyingi sana, diposa tuweze kujiangalia na kujitazama. Tunaomba Bwana tunaposikiza neno lako, nena nasi, tusaidie Bwana kufunguka macho hata ya kiroho, tuweze kujua ufupi wa maisha yetu na tuweze kujiunganisha nawe katika maisha haya tunaishi, ili tuwe na tumaini ya maisha ya baadaye. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tuketi, tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa David Njuguna wa Muthui. Nampenda Yesu Kristo kwa kuniokoa na kunipa tumaini, na ninamfurahia kwa sababu ya nguvu zake ambazo zimenishikilia, ambazo zinaniongoza, na ninamfurahia kwa sababu ya hata tumaini ambalo amenipatia na kuniwekea, ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo ninasimama nikitarajia ya kwamba baada ya mimi kupigana vita za maisha haya, niko na fahari katika ufalme wa mbinguni. Ninataka kuleta pole zangu na za kanisa letu. Tunaomba wote ambao wamehusika na jambo hili la David, tunawaombea Mungu awatulize, Mungu awape nguvu, Mungu awasimamishe, kwa sababu Mungu hufanya hivyo. Kwa sababu tunaibaga kwa kikuyu tunasema, uhoro kwa moyo ni wa Mwadhani Yesu, ningine wa inyama kututongora ya vizuri. Kwa hivyo Mungu awape nguvu na Mungu awasimamishe. Nikitaka kutambua wazee wa kanisa wale wako nasi, wazee wa kanisa wote wale tuko nao hapa, na hata kama kuna wengine wako huko miongoni mwenu, wasimame. Wazee wa kanisa, church elders, church elders, wherever you are, we really thank God. Asanteni sana kwa sababu ya kuja kusimama na jamii hii. Thank you so much. Thank you, thank you. Wachungaji, wachungaji wote ambao wako nasi siku ya leo, tafadhali wasimame, hawa wako hapa, na kama kuna wengine huko miongoni mwenu. We have pastors around us. I can see one over there. Mwingine ni ako hapa. Kuna kundi kubwa. We are a big number. We really thank God. Bwana asifiwe. Can we appreciate now the elders and the ministers? Thank you, thank you, thank you so much. We really thank God. Hata nyinyi wote ambao mmekuja, tunatambua. Thank you for coming. Mambo mengine yanakuwa rahisi wakati uko na mtu karibu nawe, ama there is somebody beside you, and especially when we have death, when we see some people, some friends around us, we feel encouraged. Thank you for coming and studying with this family. Ningetaka kwenda direct kwa neno ambalo tumesomewa, na niseme ya kwamba ningetaka tu tuongee juu ya kujitayarisha katika maisha haya, kwa sababu kwa kweli maisha haya yako na mwisho. Maisha haya yako na mwisho, na neno la Mungu ni dhahiri kabisa. Nasema yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache sana hapa duniani, na sio chache tu, wakati mwingine zimejaa shida, zimejaa mambo mengi ambayo hayafurahishi. Although sometimes we think that we are enjoying life, wakati mwingine tunaona kama maisha ni mazuri, yamenyoka, na ni kama kuna mambo mazuri tunafurahia, but I'm telling you, life it comes to an end. Maisha yanafika mwisho, yanafika kikomo. Na tunajua kuna watu wengi ambao ni watajiwa, waliishi mbele yetu na sasa hawamo, wamekwisha ondoka.
wengine si ati walikosa pesa ama walikosa nini, but God himself has a timetable and has a diary for all of us and has timings for all of us. Kwa hivyo ni muhimu sana kujipanga katika maisha haya. Na tumesomewa juu ya mfalme mmoja ambaye alikuwa amejipanga vizuri. Huyu anaitwa Hezekia. Tunaambiwa ya kwamba siku zile Hezekia mfalme akawa na shida na akagojeka. Na aligojeka kiasi ya kwamba alikuwa karibu kufa. Na wakati alikuwa vile, Mungu akamtumia nabii anaitwa Isaia. Isaia tu yule ambaye ameandika kitabu tunasoma cha Isaia. Akaambiwa enda kwa Hezekia mwambie ya kwamba hii ugonjwa ambayo ako nayo haitambakisha, itamaliza. Na Hezekia kwa kweli akapelekewa ujumbe, lakini alipoambiwa vile, tunaambiwa na neno la Mungu, aligeuka akaangalia ukuta na akaomba Mungu, akaambia Mungu, kumbuka, kumbuka Mungu vile nimetembea mbele zako kwa uaminifu na vile nimejitolea kwa moyo wangu wote kufanya yale ambayo ni mazuri mbele za Bwana. Alafu jambo la tatu, akalia. Neno la Mungu linasema baada ya Hezekia kufanya vile na nabii alikuwa ametoka, neno likafikia nabii tena kabla hajafika katikati ya mji, akaambiwa rudi, enda ambia Hezekia nimesikia maombi yake na nitamuongeza miaka 15. Na akaambiwa ufika hekaruni, na alafu ukifika pale nitafanya thibitisho ya kwamba nimekuongezea miaka hiyo na nitakurejeshea uhai wako, utakuwa sawa sawa. So that is how Hezekia had lived his life. Vile alikuwa ameishi maisha yake. Aliishi maisha yake kwa kuenda mbele za Bwana kwa uaminifu. He was faithful before God. Alikuwa mwaminifu na pia alijitolea katika kazi yote ambayo alifanya. He worked wholeheartedly with devotion kufanya yale ambayo ni mazuri. Akafanya mambo mazuri katika maisha yake. Na tunajua ya kwamba kati ya wafalme wale tunasoma juu yake, Hezekia tunamjua ni mmoja ambaye anaitwa ni reforming kings, kings who brought some reforms. Wakati watu walikuwa wamegeuka wakaanza kuomba miungu mingine na wakaasi Mungu, Hezekia alileta urejesho wa true worship in the temple na akawavuta watu kurejelea Mungu, waachane na dhambi zao na mambo yote ambayo walifanya. Kwa hivyo wakati anaambia Mungu kumbuka, ni kweli alikuwa amefanya kazi. He had really done something for God. Something worth remembering. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Something worth remembering. Ningetaka niseme kuna kijana mmoja alikuwa amepewa kazi ya kufanya round moa, kutengeneza nyasi. Kama hapa naona nyasi imekatwa vizuri. Na akataka kufanya evaluation. Kwa hivyo alienda akachukua simu, akapigia bosi wake na ile inaitwa hidden number. Akamwambia, "Hello, mimi naitwa fulani wa fulani, ninauliza kazi ya kukata nyasi na kutengeneza uwanja huko kwako. Sijui kama uko na mtu ambaye anafanya kazi hiyo na sijui kama anaifanya vizuri, kama ni hard working ama ni nini." Okay, akauliza maswali. Na ni bosi yake anauliza. Akamwambia bosi, wakati huyu kijana alimaliza, alimwambia, "I'm sorry, I don't have a vacant because I already have a loan more." Niko na mtu ambaye anafanya hiyo kazi. Na huyo jamaa ambaye ananifanyia kazi ni jamaa ambaye amejitolea sana. Anapenda kazi yake. Hasukumwi na mtu, haangaliwi na mtu, anafanya kazi kwa ufasaha. So, I don't have a vacant because I already have a very faithful loan more. Praise the name of the Lord. Niko na mfanyi kazi mwaminifu sana. Na huyo jamaa wakati alimaliza na kuongea na simu, alisikia ya kwamba kweli kazi ile anafanya ni kazi mzuri na inafurahisha mkubwa wake, na kwa hivyo akajiambia he will continue improving and moving on. And sometimes he went to the boss and akamwambia, "I was doing some background check of how you receive and how you view my work, and I am happy that you appreciate what I am doing."
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hello. Ewe ungihurira ngai thimumurie akuonaga atia ri. Kana ni arenda mundu ungihaguri ri. Kana ni, you know, whether you are doing the best. I don't know what it is, what report would God give. Praise the name of the Lord. Ukipiga tu kasimu ujifanye ile inaitwa unknown caller. Uulize mimi Mungu kataguri nipeana hapa. Sijui kama unataka mwingine hapa ama unaona kama ninafanya vizuri. Probably mtu kama mimi ni mchungaji. Maybe niulize Mungu tangu nilipofanyiwa ordination. Mungu, bali sasa niko wapi? Niko sosiani. Niulize Mungu, uko sosiani kuna mchungaji? Kwa sababu nasikia nimeitwa kufanya kazi. Na kama ako anafanya kazi namna gani? Ni mtu ambaye ni mwaminifu hizi anafanya kazi vizuri sijui nini. What would God say? Praise the name of the Lord. Behind those curtains, what report would God give? What would God say about you as a family person, as a family man, as a family woman, as a child? What would God say about you? Agepeana report gani? I thank God for this person, the lone mother who asked, that he was confident. Yeye alikuwa confident anafanya kazi mzuri. But he wanted to see the reaction of his boss. Vile agesema juu ya maisha yake. Na akasikia kwamba yeye alikuwa msifika, alikuwa mtajiwa. Wakati tumesoma juu ya Hezekia, wakati yeye alipata ripoti ya kwamba Mungu anamtayarishia pahali na siku zake zimeisha. Because he still felt that he had some things that he needed to do. He went and reminded God. Akakumbusha Mungu, nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mtu wa kujitolea, nimekuwa mtu wa kutenda mambo mazuri, na Mungu akawa kumsikia. Ningetaka kusema hivi kwa sababu nimesema ninataka kuongea juu ya kujitayarisha. When we are living out our lives, this is a time for us to prepare ourselves. Praise the name of the Lord. You know, when Hezekiah was told you will die, he never turned to God telling him, God give me some time to start doing good. Hello? God give me some time to be faithful to you. God give me some time so that I can work devotedly. Kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi kwa kuregea. Alisema nimefanya. Nimekufuata kwa uaminifu. Nimekuwa muaminifu. I have been faithful. Praise the name of the Lord. And if you want to live well, kama unataka kujitayarisha vizuri, Mungu anataka uaminifu katika maisha yetu. God is looking for faithful people. God is looking for faithful men and women in our country. Praise the name of the Lord. Mungu anataka watu waaminifu, wale wamepewa wa mawadhifa tofauti katika nchi. Waaminifu katika mambo ambayo wamewekewa. Watekeleze, wakusaidia wananchi. People who are faithful. But it is very unfortunate that more often than not, we fight. Some people have been given responsibilities. Some people have been given tasks. But they are not faithful. Instead of doing what they are supposed to do, they go out looking for their own interests. Hello? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako uaminifu. Faithfulness. Sorry to say, but now, sijui kama hapa tuko na wanasiasa, lakini ni sawa tu. Tulipatia watu wetu nafasi wafanye kazi. The politicians. Tuliwachagua 2017. Waende wafanye kazi. Na the president told us, nichagulieni watu wale tutaweza kufanya kazi nao. And for sure, we did. No, whether they have done their work, sisi diyo tu tuko na scorecard, lakini wakati mwingine tunasikia kwamba ni kama kazi haifanyiki. Haifanyiki sana. Juzi tu koti imesema mambo ya hii referendum ilikuwa inakuja. Haifai na haieleweki. Alafu that evening kulikuwa na watu kwa studio. Wakasema out of the many things that were in the BBI, 58 articles, they are going to debate them in parliament na wapitishe. Na hiyo ndio kazi ilifanya tuwachague. Lakini wanatoa huko, badala ya waende wafanye. In fact, if they started when we erected them. Because hii mambo ya BBI si ati ni kitu ilikuja, ni shida zile ambazo watu wako nazo. Kama waliingia bunge wakaanza kuwa waaminifu kwa kazi yao,
waanze kupitisha hiyo miswada, wangekuwa wamepitisha 40, wamebakisha 18. Lakini sasa ni jioni, we have only less than 1 year. They are saying they are going to registrate 58 articles. I don't know. May God help them. If I were the person in charge, nigesema kuwekwe catering kule parliament. Watu wakae huko mchana na usiku. Wakue wanakula huko, wanalala huko, wapitisha hiyo misaada. Kwa sababu that is why we elected them. Praise the name of the Lord. Abia mwezako faithfulness. Na unajua tukipoint hawa wa parliament, hata sisi in our own levels. Maybe we have been given some work. We have been given some responsibilities. But how often are we faithful? Badala ya kufanya kazi zetu, tunataka watu wote wakuje. Tunataka referendum. Instead of me as a husband doing my work and my role as a husband, naazisha rege ya kwangu nyumbani. Nataka kila mtu acheze nini? Hiyo rege. Na ninasema hakuna mtu ataisimamisha. Hapana. Hello? Bwana asifiwe. Hey, be faithful. Whatever God has committed to you. Because you don't know how long you'll be there, the time that God has been given you, be faithful. For me as a minister, niko sosiani, wakati niko pale, niwe mwaminifu, nifanye kile. Mungu akiniita, sitaanza kumwambia, kuna kitu nilikuwa sijafanya. Nitamwambia, God, you have seen. From the time you gave me this parish, I have been faithful. Kama wewe ni mzee wa kanisa, fanya kazi kwa uaminifu. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni umeajiriwa pahali kwa ofisi fulani, fanya kazi kwa uaminifu. Siku zako zikiisha, usianze kusema nai. Tunajua hata kuna watu wanaenda kupewa retire, wanataka kuongeza. They want to add some more. Inaitwa nini hiyo? The extension. Wanataka extension. Mwaka mwingine mmoja miwili. What have you been doing all this other time? Hezekiah never asked for extension. He said, I have been faithful. Praise the name of the Lord. Number two, if you want to plan yourself, work hard. Work. He said, I have been devoted. I have devoted myself. Alikuwa mtu ambaye hakuwa regerege. Na maisha haya tuko na shida kwa sababu ya watu ambao hawataki kufanya kazi. They don't want to work. They don't want to work, but they would want good life. Wanataka maisha mazuri. They want to drive. They want to eat well. They want to live in good estates, but they don't want to work. We get a very big contradiction. As much as we are saying that we don't have some work for our youth, and hakuna employment, I want to believe that still there are some people who are going out of their way and looking for what they can do, instead of just sitting there and lamenting that hakuna kazi, hakuna kitu cha kufanya. God has placed us in whichever level we are, and he expects us to work hard. Work devotedly. In your family, fanya kazi kama unaondoka. And I respect one of our ministers who fell the other day. And I talk Emmanuel Kalisa Maitha. Anybody who can remember that, Mheshimiwa? Wakati alipewa ministry of local government in Mabohayo, he worked devotedly. We were talking of like for more than 30 years, the Marigiti market had never been cleaned or washed. Alifunga, ikaoshwa, ikasafishwa, panya wakauliwa wegi sana. Hello? Yes, he did his work devotedly. Na wakati naye alimaliza kazi, Mungu akamchukua. I know he has nothing to lament. Kazi yake aliyopewa alifanya kwa ufasaha. Hebu niulizie mwenzako, wewe kazi yako unaifanya namna gani? How do you do your work? Wakati mwingine you must be supervised. Somebody must follow you. Ni lazima ufuatwe, ni lazima uambiwe, ni lazima ukubushwe. God is looking for people who will be devoted in whatever they are doing. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. And planning yourself is working devotedly. Because you don't know when. Haujui ni lini Mungu atakuchukua, Mungu atakuita. Mungu akikuita utasema ni bado nafikiri niko na kitu kingine ambako ningefanya. Give me some more time. Hezekiah was not asking for more time to work. Praise the name of the Lord. He had done his bit well. At that day, if you want to plan yourself well, do good. Abia mwezako fanya vizuri. Do good to other people.
you know, sometimes I look at life and I say, there is nothing that God has given me opportunity to live rather than to do good. Praise the name of the Lord. There is nothing. Then you have a bad reason to be alive. Hey, you need to check yourself. Hezekiah erirwo aigire na ni ndurite njikite maundu maria monagwo me mega maithoine maku ngai. What are you, how are your actions? How can you rate your actions in your home, in your village? Kuwo murutithanagia na andu wira kuwo andiketwo wira biashara ine yo yaku. How do you relate with other people? How do you rate yourself? Do you do good? And go to inaga kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega na ithwe ngai atumbite na tuigite tuthiage tugikaga wega. We are part of, you know, that we need to have a portion of God in us that pushes us to do good. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasoma pahali pengine psychology na kitabu ya psychology inaniambia, when you have done something good to somebody, umefanyia mtu kitendo kizuri, there is some satisfaction that flows through in your body. I don't know, there is a hormone that triggers ina mwaga tumaji kama vile tunafinya hii sanitizer, ina mwaga tumaji ndani ya mwili, ina kureplenish when you feel that you have done good. Kaduka gako igwate ni waigwa ni weka wega rege ni wagorera mundu kindu rege ni wateithia mundu kindu kaundu ka thia gakahana tare gukwerohia karakwerohia mwire waku. Praise the name of the Lord. Kahomo ni keho kahutagio itoyo uria getagwo ndiraririkana uria getagwo no kaitaga tumaye tuguthi tukareplenish ukahana tawati ka renewed. Praise the name of the Lord. Ni undu wagwika we ni undu wagwika wega koguo horo wagwika wega ni ugugutethio na guikara wega na guikara na gikeno. And you know the greatest satisfaction in this life is when you help the other person. When you look at the hierarchy of needs, higuria mundu agia na ajiriria haha thi akanji ati ni uhoro wa kuria ni uhoro wa kugia na gikaro ni uhoro wa kwihumba o uria urambata na iguru ri ni wathoma ni weka atia wakinya haria apex, because you have achieved everything that you want to achieve. When you get up there, you start thinking of other people because you cannot only think about you. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Eh, mtu kama Chris Kirubi ambaye aliaga juzi, akiwa pale pa apex, unasikia ako na Chris Kirubi Foundation. Foundation ya nini? Ya kusaidia wale wengine, si ni kweli? Unasikia Manu Chadaria ako na foundation yake. Unasikia wengine, you know, they have met all these other needs. They now want to be relevant by touching the needs of other people. Praise the name of the Lord. Abia mwezako doing good. Doing good. Na gutire kindu gigitumaga mundu aririkano ta gwika we wega. Rigwe no wende kuririkano ni gwika wega. Ni witaga, you know, and we can take this as our opportunity and our time that everything and any day, any time you want to do good to somebody. Praise the name of the Lord. Unataka kufanya kitu kizuri, unakuta mtu amekwama pahali, unamsaidia. And sometimes doing good does not measure. It is not the amount of money you give, but those small actions that you do to one another. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Eh, hey, sometimes it may be even giving somebody opportunity to pass on the road. Ukaroga mamundu eke atia ahitoke. Ah, that feels good. Bwana asifiwe. Kuna pahali pengine tulikuwa na my wife and we were in a very squeezed place. Mtu tu akakuja akasimama na akatuambia tuende. Na unajua matatu zile za kwetu bado ni mahoni mahoni. Nikaambia Mama Jerry, huyu usio mundu ni wito usio. Bwana asifiwe. I don't know, but huyo ni wetu. Na tukaenda tukidiscuss, anaweza kosa kuwa sio wetu kwa damu, but in faith he could be our person. Praise the name of the Lord. Ikadukijirira sio gwika wega. Ona na thaicio na turio haha kurikirio mundu ngika mundu wega na kumuteithia karamu kagwe umwere. Praise the name of the Lord. Eh, uteithie mundu, you know, just small things. Doing good is not buying a whole pickup kana go thondeka foundation ni tewa ya Chris Kirubi. You yourself, you are enough to do good. Na twaje horo kwa ri horo wa gwika wega, we start with our family. Waje gwika andu aria mwitanitio nao wega, andu a nyumba yaku utike wa gwika wega kou
umeka uothi kanitha ini uthi itura ini uthi bururi ini ugikaga wega nawe ngai ni akuonaga. Praise the name of the Lord. Andu aria mekaga wega to nginya ma broadcasto mariekondwo manirirwo record ya gwika wega igagwo ni ngai. Praise the name of the Lord. God keeps the record of those people who are good to others. Nawe higura gakorwo wina thina ngai agagutumira mureka kuma kundu kunene muno. Praise the name of the Lord. Ngai agutumira muraika urigwo gwathi atia na nie ni ndana ona ngai akindumira muraika akindumira muraika rimwe heigo ndari na ngari ire yakwa KBQ thika super highway yakwa oro uguo twoka ngithie ngari igiturikira kuguru super highway ini super highway na higo gutiari na rescue ino ikwa NTSA iroka yona kwina thina no riria ngari haria ngari ndarugamiirie ngirugama uguo after 2 minutes harugamite ngari ingi na ingi ya shirika akwa matoi ndi njira iyo matoi ni atia makimenya ngari yakwa makirugama mutungatiri what is wrong na higo ndari mugeni muno sociani ashirika ari mari acio kimau I even had not known them. Praise the name of the Lord. But they knew my car and they knew me. Makiroga mama ke daithia tugecenjia pancha na tukihota guthie na mbere. Praise the name of the Lord. Tukijiria cio ngigwika wega. Ngigura gakoro we jamu ine ngai nyaga gutumira mundu. Na to nginya gutumira ucio wekire wega. Aga gutumira mundu ona utoe ona mundu utareciria oke aga gukwamura na ugathie na mbere. Na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Maudu matatu masio dagweta ohoro wa kwihariria miturireini no itu maudu matatu undu wa mbere ni guthie na njira iria ngai endete kwihokeka gutuika mundu mwi wina witikio faithfully ugaikara wega wina witikio maudu ini maku togo Hezekiah ikarire ewe emwitikireku he was faithful before God undu wa keri ni undu ucio wa kwirutaniria kaundu kare kanini wahe wike do it faithfully with all your heart. Praise the name of the Lord. Na ndo wagatatu twirutanirie gwika wega tondu ndu ini hinda riri kuringi wi nario. You don't have any other time. The time is now. For that position you hold, it is now. Teithia mundu rugamirira mundu wona mundu akawabici gwaku aturuite munyite guoko muteithie ucoke ureke athio na ndukamwire akuhe cai kana ki. Do good. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Higore ko gudwe kana muru wa nyuko nake ni arateithio ni mundu ungi kana your mother kana your sister kana mwena ungi because of those little things that you are doing. May God help us because these days are evil. We are living in a very difficult time. Mahinda maya ma COVID no ngai atuteithie maundu macio matatu twihokeke mbere-ini ya ngai twirutanirie kuruta wira uria wothe twaheo turute turute na kwihokeka na ngoro citu ciothe na undu wa gatatu tutuike andu a gwika wega na tweka uguo ona hingo ria mahinda maitu magakinya tutikamaka. Praise the name of the Lord. Ona mwathani atwira matuku maku ni mathiru tukamwira mwathani rora haha ririkana ndirari mwihokeku ni ndirerutanagiria ona ni ndirekaga wega na mwathani no aringwo ni tha toria aringirwo ni tha akira Isaia coka wire muthuri ucio gwitwo Hezekia miaka ingi 15 ni ndeka atia ndamwongerera. Praise the name of the Lord. Tukijuririo ucio ngi weri ungiongererwo bona thiniki. What would be a reason for you getting a bonus from God? A boga point. A boga point. Ogiheo niki. Gayaro tuteithia. Praise the name of the Lord. Ona tukinu ka mwathani athi agitwaragira na gituririkanagia maundu macio. Hauri mwathani naenda utuike mwihokeku. Hauri mwathani naenda wirutanirie urutawire na kio. Hauri mwathani naenda uthi ugikaga wega. Nigetha utuike wa guikara wihariirie na wibangite. Thiini wa ritwa ritwa witu na ria muriu. Nalea roho mwadhani idhwadhe tuge. Idhwadhe tuge. Mwadhani tuteithie. Kumenya. Mahida maya turatura. Na mweke ureo tuhete. Togo wa hete Hezekia. Mweke. Ukamutu wa mwadhamaki. Na niaruti rewira mwega higoyo are mwadhamaki. Agishokere liado. Uhoro wago kukosha na kukutea. Na kunina gaigeshi ya mehia nano ilia maakete. Ona nike mwadhani. Ukimuteithia. Ati dale mundu wa kugutara akiruta wira wake na kio kinene muno na nigwari na maciaro ningi ni ekaga wega na ithuĩ tondu ni tũrĩ o mũtũrĩre ta ũcio Hezekiah atũũraga mwathani na tũtiramenya ihinda rĩrĩa ũngĩta ũmwe witũ arũgame mbere yaku
Tohoyo thio gitwaragiria na cigo icio ciaku. Nigenda tuthito gicokagira tuyurie kana ni tuikaraga turi ahokeku hariwe. Kana ni tuikaraga turi ahokeku ni aria matuhete wira na matuhete maundu mici-ini itu na maundu ni maria mothe tukorogwo thiini wamo. Twirore kana ni twirutanagiria kuruta wira na kio. Ana go tuinaga ati tondu kuria mbirira-ini gutiri wira. Gutiri gwiciria. Tuteithie riu twina hinya. Riu twina meciria turute wira na kio. Tuteithie gwikaga wega. Na makiria gwikana wega mundu na mundu uria ungi. Ta bururi utwikanage wega. O mundu na mundu uria ungi. Tutekwenda kuriho, tutekwenda kindu. Tondu Mwathani ona riria wari guku thi. We waturaga wikaga wega. Na ithuĩ tuteithie gwika uguo. Thiĩ na mbere ũkĩaragia kiugo gĩkĩ thĩinĩ witũ ũkĩrurumũkie ũgĩkĩre hinya tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Si tuongezee makofi bado, tuongezee kabisa. Imagine ukiambia upige useme hiyo napiga kidogo na iambiwe ni yako. Iyo kidogo tu umepiga. Oya, macho ni mawahura. Ndaoso kalia gado, ogu toro weka wega. Weka kula weka wega. Makofi mara wahura na mama meron maku na mama manini. Ogeigua tea. Ogeigua uru muno. Iyo ndiye neno la Mungu. Mchungaji wetu Mungu akubariki sana. Kubeza kiari kubuko kwa sababu ya kufanya jambo mzuri. Mudu akadirika na weka tea. Weka wega. Kuria kibenji taga Johero makenyita Haiti makauga ucio ni ngugwitirangania bitu ni ukurumana wega agukuruma ku ni gweka wega ati ni ngugwitira muru wa maitu ucio ni ukurwa wega akuhure kunange ku ni gweka wega mundu othe wikaga wega eke wega uguo kiugo kia Ngai giatwira ni tondu ukaririkano ni gweka atia mauru mara mothe mangiekirwo ni Ezekiel matingiamuririkania no mawega ni maturaga. Ndagio mchungaji witũ nĩ kiugo kĩega. No niĩ ndikariga no nĩ ndekire wega rĩmwe mũthenya ũmwe. Ngĩcererwo. Ngĩinũkia mũndũ mĩkora ĩgĩũka na mũcinga. Na rĩrĩa mĩkora yokire, ĩgĩtwĩra rĩu tũmanie kũrĩa aramu ĩkoragwo nĩguo mathiĩ na ngari. Rĩu ngĩciria gwĩka wega nĩ kũũra nĩguo honokie mũndũ ũtwarĩ nake. Anjĩrire ndĩkĩguoya ndora na tũtiakuire. Andũ a Ngai, rĩrĩa ndorire njerere thĩna. Aderio de kegwe na hede mukora agatoku ira to gatoriroku adwa gai to gatoriroku ni mikora nyoni ai haria remote ire na aramu haria ri mabotu kuwe dadita cio tuku na mudra data idagia ajirire kiguoya gaya to taithia ni ne joe dikariga no ne horo cio tondu ni to ataithanitie muno gaya kwa ndime mchungaji bito na kweke wega to kuria mutungatiri bito oke ahoe na family. Nite na woko jikara genawe dekuwe ne mute wakwawa kwambero jikara. Family, nuclear and extended family, Rogama, you have more. That's why you are both nuclear and extended family members. Gai nigera tohoere family ino gaide gai morio na gai mo modero utatu modero mugathe na mugoce uyo kumagio ni mbutu yothe ya raika na theru othe ku iguru muno owe wombire iguru na thi maundu manene maiganagia monekanaga na ngimagimagia matonekanaga
nigetha uture wigocaga namo gwateithio gitumba na muhenere waku tugukumagie otoro otrogo kumagio okumahide ya agu na agu onaire meitana shiaro mafuri matana gya kuwa wario gai niwe wathanaga gugaciarwo ciana na noe uka mahurukia magacoka gucoka tiri-ini tondu ugwo niguo wekire igoro ria utoro wa David tugucokeria ngatho ni undu wa utoro wake uria wamuheanire thiini wa muoini uyu. Thank you, ni uria ahutitie family yake, the immediate family members, the nuclear, the extended, akahutia arata aingi, miaka iyo mithakora muhete, akahutia ona kanitha waku, no tugata uria anatugata kuo, ona gatugata nginya bururi-ini witu Jehova. Mweke ucio uratuhete ari kiheo kia goro muno, amukira ngumo na ugoci. Na riu uguo Ngai umuoete ukamuhurukia rufora ruru rwa gikuo ni rugurarĩtie family ĩno na we Ngai ũngĩhota tu kũmahonia nĩwe twakwĩhokera family ĩno ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre nĩgetha itemi rĩrĩa aranyitaga thĩinĩ wa omo wao ona ũguo ararĩ gĩtugĩ kĩa goro mũno Ngai woe ithenya rĩu baba rĩu nĩgetha ũmanyitagĩrĩre ũmatongoragie nĩ kuona we nĩwe mũrĩithi mwega ũmatongoragie kũrĩa kwĩna nyeki ndũrũ na kũrĩa kwĩ maĩ mena ũhurũko. Na thank you muno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Ngai na ũndũ wa ũguo tũkĩte mathiko make warĩria family o nĩ tũgũkĩte nĩ watwarĩria nĩgetha gwata family nĩguo marũgamĩte Ngai ũmahe ngoro ya ũgĩ na ya gwĩtigĩra nĩgetha maikarage meharĩrĩirie nĩgetha gwatũgũ watũrĩa ciugo icio ithatũ matũre marĩ andũ ehokeku kũrĩa ũngĩmacukĩra Ngai ũrotũma magĩe na roho wa kwĩrira kũrĩa managa roho wa kwĩhokeka kũrĩa mana twĩkaigũta na magathaĩrĩra Ngai rĩu ũromahe ihinda rĩa gũthiĩ o mũndũ harĩa ena itemi rĩake na wĩra matigĩrwo nĩ ndungatano yaku matikae kũgĩa na thieya ona wĩra matigĩrwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku na bũrũri-inĩ matikae gũtuĩka igũta tondũ nĩ ũthũire igũta Ngai thamaki mwega rĩu ningĩ ũmateithie ta bamĩrĩ gwĩkanaga wega o enyewe ona gwĩkaga wega matũũra mara o mũndũ arĩ ona thĩinĩ wa mawabici-inĩ marĩ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ tondũ maga gwĩka ũguo Ngai ithuothe twarĩkia muoini ũyũ no tũkanarũgama mbere yaku nĩgetha ũtũciirithie nĩgetha aya rĩu maigua ũhoro ũyũ matikanakorora marĩa a mwena wao kana nyitwo nĩ ciira ĩndĩ maganakorwo marĩra mekire nĩ ũkana maririkana ona ithuĩ tũgũkĩte haha Ngai kĩigo kiugo kĩu kĩrotuĩka ta Daudi ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Psalms 119:105 kĩrotuĩka ũtheri wa njĩra ciitũ na tawa wa makinya maitũ bamĩrĩ no Ngai ũkĩmagĩria maithori ithuĩ nĩ tũkire na twarĩkia kũhurũkia David tũgũthikatagĩria kũnene mũno na tũmatige Ngai ndũkanamatiganĩrie maikaragie mamenyagĩrĩre rĩu ona hĩndĩ ciothe awa igua mahoya maitũ amũkĩria mathaithana maitũ tondũ nĩ twahoya macio mothe twĩtĩkĩtie na tũhĩtũkĩire rĩtũ nĩ rĩakuwe Ngai ũtatũ mũtheru mũgathe na mũgoce Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Mũtungatĩri thengio nĩ mahoya mega ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩ tũthiĩte wega mũno tũroete rĩu kũrĩkia na tũtingĩaga kuga nĩ wega rĩera maũndũ maya mothe me haha na tũkũhe Elder Jane wa gwitũ sociani ũkocokie ngatho nĩ wĩra mathani witũ atwĩkĩte maũndũ manene na manene tũtangĩhota nginya kwaria na kũmenya nĩ marĩkũ maingĩ mũno nginya gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the Lord. Amen. If you have a hand, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you so much. We thank God most sincerely for such a beautiful day. We want to thank God that He has granted us His joy, even in the midst of pain. And to the family, we continue to condole with you and to assure you of the Lord that heals our hearts and our wounds. And He will walk with you
Asociani fraternity, we want to thank you all for being part of us and for being part of this great congregation as we rest one of us, David. And as the word has gone forth, we pray that we continue to walk in the light of the Lord. Asanteni wachungaji kwa kazi jema mmefanya pia na wazee wa kanisa. Na tungeomba kila mtu achukue jukumu lake la kutii what the Lord has spoke to us this day. We thank you. We thank the congregation of this church, the minister and the elders. We want to thank you also for welcoming us and for being part of us. We thank each one of you and for everything that you have done, even to the family and to the church at large. We thank you. Our cameraman and everyone else, thank you. The Lord bless us all. Thank you. Thank you. Asante sana Daje. Wacha sasa tuelekezo. Tutaenda namna gani mzee wetu wa kanisa? Tukuthia tena nguko kuria turathie. Tuthiaga na njere iriku? Tukuthia na ngari ciothe kana tukuthia na ngari cigana? Na gutongoria tongoragio ni ngari ya mutungatiri, ngari ya thuri ya kanitha, ngari ya mwere ya family, mafuatane uguo. Twira uhage. Ni wega. Tukwenda kuga turatwara mwere mucie, mucie ni haria muri moria. Na tuguthie haria junction ine, we will go up that way. Just a few hundred yards from here, just about 300 or 400 yards from here, there is that tarmac road. And it will also be about another 300 or 400 yards or meters from the junction there. So it's just across the ridge, it's very near. So I think we may not have enough space across, I mean at home there. We may not have enough space because of course we can see the vehicles are just too many. So we are praying, we are asking that I'm sure this place will be safe, very safe. If you leave your vehicle here and then we can walk across there. It's near, it's not far. Ugetekera tutiga gari goko, nekororo gari na nikuko she safe. Gari ya hii shige vye mule mule, hii na otogo toiga, tugatini matutogoria na gari ya mwere na family members, netodo hii family members, matigaga wako iga gari. Kule amushie, kule amulimo. There may not be enough space for all of us, especially the vehicles. Naga chelandika kuderu, the road is a bit narrow. Tutigiga gari farafara ili uleto igaga. Because across there, the road is quite narrow. Can we please adhere? Maybe we can leave our vehicles here because it's not far. In 10 minutes time we'll be there. About 10 minutes even if we walk just slowly, it is not far, we'll get there. And then come back here for our vehicles. I think that is it. My name is Gera Mushai. I love the Lord Jesus Christ because he died for me on the cross. Neono ketio the kamea jesu this afternoon. Asante sana. Elda munga kubariki sana. Ni kama vile amesema. Gari ya mchungaji ama gari ya wachungaji linaanza. Wanafuata na gari ya wazee wa kanisa. Gari ya mwini nafuata gari ya familia. Mambo ingine sasa. Wengine anasafuata kama watakuja. Sasa. Tuelekee huko.
Jesu Kristo, kuria mwathani kwa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Jesu aigire atĩrĩ,
Brother David Njoroge ngakahoya ati mahe gikeno ona mahe hinya igacokire na Jesu Kristo umagirie maithori mao umongerere witikio ona kirigiriro niguo merigagire Jesu Kristo uri awatoririe gikuona gitoria kwanga mahinde iria ariokire akimakuri aya akuo ningio mateithie meterere makiririe hinde iria makona na ringi na arata ao arema mathiete mbere ngaithe witu ngotangitikira maroho ma ciana ciaku maiganwo ni maundu ma guku thi turirikania wega ithuothe ati muoyo witu ni mukuhi muno na gutiri mundu uwi riria getwarugame mbere yaku tukwenda kwirira mehia maitu mothe tukagwitha ati utuohere na ututherie niguo tuikarage twihugite ona twathikage niwe matuku mothe maria tugutura guku thi na twarikia wira witu uria watwitiire witikire tukaima thina tutari na micuko ningi tukaima twigwataniro na kanitha waku ona tukaima twiganitie witikio na kirigiriro hari we Ngai witu niguo tugatonya uthamaki-ini waku uria utagathira twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu uria watorokire tukahoyaga hamwe tukiugaga ithe witu uri iguru uthamaki waku ni uke uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuthagirie thiici ciao tuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagarana matwĩhagia na ndũtatwarĩra magerio-inĩ no ũtũrũke tũtũtũhagia ũthĩ-inĩ tondũ ũthamaki-inĩ waku ona na hinya ona kũgoocwo tene na tene amen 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 asante sana hangĩkorwo harĩ na andũ a bamĩrĩ matanagĩa na mweke wa gũikia tĩĩri no tũcoke hanini acio maikĩona bamĩrĩ arĩa othe mokĩte gũtũteithia just take a step kũgĩa na mũndũ ũkũheana tĩĩri just kwĩna mũndũ wĩna gĩciko aheane tĩĩri around tũmahe opportunity nĩgetha twatua gũcokia tĩĩri tũgĩcokie aihenya somebody with mũndũ ũrenda gwĩka wega tugire twĩkage wega ona kũheana tĩĩri no gwĩka wega just hold my sister hold nyita waku o ũguo nyita tũmire harĩa mategũikĩtie na gĩciko na thirũke ũguo Jenito. Kuna huyo kwa kwenye mbati yo kwa kwa. Aya, tuiki ya hamwe. Mwere kwa mwere. Asante ni sana, asante sana. Uwe siri yari unoto higo lea duwabe. Lika za togea na mweke wa wiki ya tiri. Tuteithanie. Na tulirikane na tuli ya mahinda ini ya COVID. Ona tugiki ya tiri. Try to be on your mask. Put on your mask well. Lika za tokiri kiriria wira uyu wega. Sasa tunafungulia watu wote. Tumisha mchana. Tuinithagio nyipu. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Deacons. Ama tuboro deacons wa hapa Kajai. Haya, ama sisi wazee wa kanisa tunaweza tukafanya hiyo kazi. Tuta tunaweka msalaba ambayo ndio ishara ya imani yetu ambayo Yesu Kristo alitundikwa juu yake, na tunaamini ya kwamba katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo tuko na tumaini, hata sisi hata kama tumekufa tutakufa, ama kama vile ndugu yetu amekufa, tunatumaini ya kwamba nguvu ambazo zilimfufua Yesu Kristo hata hizo nguvu zitamfufua na aweze kupata uzima wa milele. Tunafanya hivyo katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Haya, keito hoegai mudhamaki munene na mutugi ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wi mwega na ni tondu wa tha ciaku nyingi irio tuonagia o mahinda. Tugakena ni tondu wa undu uyu tukoretwo naguo kuma hingo iria wahurukirie murata witu uyu David, na tugakena ni tondu Ngai hingo iria twari na andu manene na twarigitwo tukwambia ha riria twakuhoire na tugigwita ni wathe undukire njira na tukiambia kugia na mibango na tukiambia kugia na gutanya muthenya wa kumuhurukia. Na nitugukena ni tondu mwathani ni utoranite na ithwe ariothe makoretwo magicemania guku mucii na kuria Nairobi ona mienenge mwathani maikarite thi makabanga na makaria uhoro wagiriru wa muthenya uyu. Nitukwenda gugucokeria ngatho ni tondu ni utwikite uteithio witu ona ugatwika wa gutuhe indo ciothe iria cirendekanaga nigetha wira uyu urutwo na urutike wega. Ningi tugagukenera ni tondu mwathani muthenya wa umuthi no kugweta twagwetire na riu mwathani ni ukinyitie na ugatuhe tha cia njira andu maimire kunene na gukuhi na nigetha tuke turute wira uyu. Thengio ni tondu wa uria tuma rucii-ini mocari ona gutureehe njira-ini watumenyerera. Ni tukwenda gugucokeria ngatho ona ningi igongona riu twagia narío mwathani na service iyo twagia nayo ni twagucokeria ngatho. Na no turahoya ati mwathani tondu ni uri tha nyingi na tondu ni uroraga andu aku na tha ciaku na ukamaigua togu warorire Hezekia ona hingo iyo aaririre ukimucokeria ihoya riake, noguo turahoya ni tondu wa famili ino
mwathani gatagate inega uti giara kule matigi arete gatagate inega kuhoteka ne korone hinya na mwathani mahoya maria mangi kuhoya tondu ngai ni wiguaga no goka ni twahoya ati uke na nigetha utuike uteithio wao ona gwakorwo kuri maundu mangikarwo thi marie mario mwathani itikira guikarira giti na witikira kuheana njira ni tondu muturire no nginya uthie na mbere na ni tubataranitie o mundu ni arabatara uri ungi koguo mwathani ututeithie kwaga kurora maundu maria mangi mothe turore wagiriru wa miturire itu na uria tukihota guthie na mbere twahoya witikira kumateithia mwathani a family ona magikara thi na makiaraniria na hinya waku niguo twahoya utuike wa kuintervene nigetha kugie na njira umahonie umatume mwathani mathode kwa ngoro ciao ona ningi utume metikanire nigetha mahote guthie na mbere na muturire twahoya ri tugicoka kuma haha tuthie torana na ithuo mundu rita riake aria maguthie gukuhi na aria maguthie kuraihu tumenyerere twi njira-ini na mwathani o mundu akinya giikaro giake tugie na mweke wa gugucokeria ngatho twahoya ni tondu wa na thina uria wi bururi-ini tukahoya ati Jehova witikire gututeithia witikire gutuiguira tho tuninire thina uyu wa murimu uyu Jehova mwega na weka uguo no twikena riria turiigua ati no tuhote guthie na mbere na mawira maitu tutari na guoya riria turiihogua ati ni tukuhota mwathani gwika maundu maitu gutari na restrictions ni tuikugoca na tutieritwa riaku tuhe anja ni tondu niwe wina anja ya mathina maria mari kuo na no undu wa Jesu Kristo twahoya ona tugacokia ngatho amen tungatiri ri u twamuneana moko-ini ma Ngai ithe witu mwena hinya wothe naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo ogetha muture mumenyete Ngai na mumwendete onake muru wake wa mumwe ucio Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwena hinya wothe kirathimo kia muri ona kirathimo kia roho mutheru kirogia na inyui riu ukiuma haha mugithie mici-ini yanyu mugithie na mbere na miturire yanyu kirathimo giki kirotorania na inyui kuma riu ningi tene ona tene amen ithuothe tuge amen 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 Elder Karanja yagi mutungatiri niguthie wega twathie wega muno makiria andu aria mena mahoa ukai handu muoni ya mugwika andu aria mena mahoa ukai ndi muoni uria tuguthie na mbere ndagika ithano turikie tuheo ihoa rimwe ria kanitha ria mutharaba andu aria mena mahoa moke handu muoni ya mugwika bas ihoa riri chairman witu wa kanitha Elda Ngunjiri na karani waku na Elda Njuguna ukai muigire ria kanitha chairman witu Elda Ngunjiri Elda Kimani Elda Njuguna muigire ihoa ria kanitha thengiu kaia marathime andu aria mena mahoa moke namo mundu ina ihoa oke narioriu ni riau riau Family. Ihoa riri ni ria family. Utungatiri. Ni ni ria utungatiri wa FM. You can do it. You can do it on behalf of them. FM. Very good. Very good. Ngiria bere bega hau uguo. Very good. Haya, riu ringi. Ciana ciana ni cioke cioya ihoa riri. Ciana cioke cioya ihoa riri. Ndino ria ciana. Wako wapi? Ndi si. Fani eneni apo chini. Ada juga itu. Oh iya. Ini yang memang biasa. Ayo mak, ayo mak. Aku push dia. Push, just push, push. Okay. Very good, very good, very good, very good. Lele ni dia. Kalau Maria Fem Family Church. Fem Family Church. Fem Family Church. Family Church members that are around, please just come. Fem Family Church. Brothers and sisters, who you who know? Fem, can you line me? Fem, family church, okay, fem. Fem, okay. Thank you, fem. Good, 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 good. Asante ni sana. Brother and sister. Brothers and sister. Brothers and sister. Brothers and sister. Brothers and sister, David. Maria, Maria, meho.
brothers and sister David. Brothers and sisters are David. Tell them, okay, okay. Good. Look at my way, how you go. Very good. Very good. Tell them, I told you. Uria can apparent. Tell them, okay, how you go. I'm going to parents, my cousins. Moria. Get it right. Kahora, get it right. Oh, war. Oh, mother rock, oh, mom. Somewhere, you go. Never come. Aya, next. Cousins, my cousins, mother. Cousins. Are they meho? Aya, you get it up. Hey, na mudo gani na yoa? Hey, na mudo gani na yoa? Arata. Nairobi. Narata goko arame oha no mahuteli hawo. Arata. Arata. Adora me go konya ni arata. Ni arata mudo huti hado. Arata. Arata. Good. Arata. Oka madam na eh tiya marata. Huti hau. Tiya ni. Diga oya yugo so ni arata. Ni arata. Igerera. Very good. Koina hiwa leki. Kuna atrato ke to ko hada. Bas. Gavi to mara dime. Gavi to muike vega. Thank you. Thank you so much. Metal mask.
Mishani mask kiasi. Mask kiasi tu. Bora usipumue karibu na mtu. Again, to quality. And